hali rinde plus wafla Mana webuye international Combination sound Goma Hey, mana vata tesu njende Mwa kano kava yenye ulira Kira inono jenda Haya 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 Vijana hoye Kakamega hoye Vijana hoye Hey vijana Mirembe Mirembe handi Mulimueo Asanteni Baba amekuja Amekuja Tumerudi Kakamega Munafuraha Munafuraha Tumekuja hapa Kakamega na sababu Tuliamua manake mwaka jana nyinyi nyote mlijitokeza Tulikuwa kwa vita na wale watu Wakatuiba Si walituiba? Walituiba? Lakini ngawaje waliiba sisi imekwemo kwa koo Imewashinda kumeza Inawanyonga Na Sinaona hiyo Sinawanyonga tu Tuliamua ya kwamba sasa Wakati mewadia Ya kuimarisha chama Chama iwe na nguvu zaidi Mwaka jana watu walikuwa na hasira mingi sana Sio Tuwache watu ipoe kwanza Lakini tusiukasema Tukingoja sana Sana Wakati chaguzi nakuja tena Kuna wale ingine mbae Wanini wanakuja tu wakati chaguzi Utakimbia kwa chama Wananunua watu na pesa Ili wachaguliwe Sasa tunataka waaminifu wa chama Kwa sababu tukasema Sasa tutafungua Mambo kusajili watu kwa chama Ili watu waingie kwa chama wakati huu Miaka mitano ambayo tulisajili watu Kuna vijana walikuwa miaka 13 Sasa wamefika miaka 18 Sio? Si wamebalehe? Si wamebalehe? Hata kama ni wasichana si wamevunja ungo Hello. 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 Tuendelee, tuendelee. Sasa tukasema tunataka wale vijana na wale wasichana wapewe nafasi kuingia ndani ya chama. Sio? Manake vijana ndio wanaleta nguvu katika chama. Chama ni kama mto. Inatoka kwa mlima na teremka na kwenda kule ziwani. Unaona hii nzoya inapita hapo. Hata hii nyingine yala inapita sio? Maji inatoka mlimani huko na nyingine inaenda mpaka kule. Ni kama nyoka, sio? Sasa kule maji mpya inatoka huko. Maji mangafu inakuja. Hii ni ya vijana. Sasa pande nyingine kuna kina mama. Pande nyingine hapa kuna wale nini wakombozi. Sio? Pande nyingine kuna wale wasomi. Alafu kule kuna wazee wa chama, sio? Nataka vijana waingie ndani ya chama. Walete nguvu. The youth are the vanguard of the party. Chama inakuwa na nguvu kama vijana wameingia sana. Kuna wengine wazee wengine wamekaa sana, nataka sasa waende juu. Wache nafasi kwa vijana hapa chini. Sivyo? Usikae sana mpaka wewe na ngorota tu, akokwenda kazi wacha vijana waingie ndani ya chama, sio? Ni chama iwe na nguvu sana, sio? Tumeambia bwana Ruto, tunataka vijana wetu wote ambao wamehitimu umri ya miaka 18 wapewe vitambulisho bila kulipa chochote. Kitambulisho ni haki yetu, sio? Kitambulisho ni haki ya kuzaliwa wewe. Manake hiyo ndio inaonyesha ati wewe ni Mkenya. Sasa ati wanasema hata ukipoteza kitambulisho hata mpango ulipe pesa. Sio jamani wajinga sana. Tumesema tunataka kitambulisho ipewe kila Mkenya. Sawa sawa?
ili vijana waingie ndani ya chama chetu. Alafu chama itakuwa na nguvu. ODM itatembea kama chama kubwa. Wakati ODM ndio chama kubwa zaidi katika taifa hili la Kenya. Katika eneo hili yote Afrika ya Mashariki, ODM is the strongest and the most organized political party. Na tunataka tuendelee namna hiyo. Tunataka namna hiyo vijana. Tunataka namna hiyo. Sasa wale jamaa niliwaambia nyinyi kwamba ingawaje waliiba lakini kazi imewashinda. Kazi imewashinda. Sasa amekuwa Zakayo. Ushuru kila siku. Ushuru hapa. Ushuru hapa. Ushuru hapa. Hakuna chochote anaweza kufanya. Waliingia kwa serikali bila mpango ya kuongozi. Na hata wakikaa miaka 100 hawezi kuleta mabadiliko yoyote. Walikuwa nasema tu maneno tu. Ati sisi nataka bottoms up. Sisi hasla, sisi mama mboga, sisi jua kali, hiyo takataka yote. Hiyo ilikuwa ni kama kunyamba kwa punda tu. Sisi wanachungwa tuko na mpango kamili. Sasa hao jamaa umeona vile wameshindwa kufanya kazi. Mambo ya ufisadi imezidi. Mafuta wanaleta na wanaiba. Wameleta mahindi wanaiba. Wanaleta sukari wanaiba. Mafuta ya kupika na wanaiba. Sasa wanaanza kuuza ile mashirika ya serikali. Makampuni ya serikali wanataka kuuza na wao wenyewe ndio wanataka kununua. Maana hiyo tunasema tutawakataza. Tuwakatazi? Ndio. Tuwakatazi? Ndio. Tuwakatazi? Tunasema tuwakataze, nione mkono hapa. Alafu vile vile hao watu wanaingia kwa watu wetu sana. Huyu Wycliffe ambaye ni Paranya ni mwaminifu kamili. Ni mtu ambaye amefanya kazi, tunajua kufanya kazi. Tunafanya